Mwanadamu amepewa viungo vingi sana sana, na katika hivi viungo vyote, kiungo ambacho kinatambulisha mwanadamu na kiungo ambacho kinafanya watu wamuelewe ni kinywa. Maana mtu anaweza kuwa anavaa vizuri, ana sura nzuri, lakini akiongea vyote vinakuwa zero. Anaweza kuwa na jina kubwa, na akifika mbele zetu hapa anaongea maneno, ile jina kubwa tulikuwa naliheshimu lote linaanguka mara moja. Sababu ya nini? Kinywa. So mtu anaweza kuwa ni mchafu, haonekani ana mvuto, lakini akisimama mbele za watu anaongea maneno yenye mvuto, kwa sababu kinywa chake kiko vizuri. Yaani wewe unaweza mwambia Mungu akunyime kila kitu, lakini akuachie kinywa. Maana mtu anaweza kosa miguu, kama ana kinywa atakula chakula. Anaweza kosa mikono, kama ana kinywa atapata njia, atapanda hata ndege kwa kinywa tu. Unaweza kuwa hauna mkono, lakini Mungu akikuachia kinywa utafanya mambo makubwa duniani. So kwa hiyo mimi hapa, mission yangu hii wiki ni kubadilisha kinywa chako, utoke hii wiki na kinywa kipya hapa. Maana unajua kuna watu wako na kinywa na hawana kinywa. Kuna watu wanaweza nena maneno, lakini yale maneno hayana impact. Na mwingine anaweza nena yale maneno na anapata impact. Kwa sababu kinywa na kinywa ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa unaonekana na kinywa, lakini hali halisi hauna kinywa. Kinywa ambacho kina nguvu ni kile kinywa kinaweza nena maneno na yanatokea. Sasa kuna watu ambao wana kinywa, lakini vinywa vyao vimenyanganywa nguvu. Ndio maana unaona mtu anaweza simama anasema, I thank God for my children and my wife. I want them to stand up and come in front and greet the people. Wanasimama mama na kuja na watoto, lakini mwingine atakufa na hata semaka hivyo hata siku moja. So walinyanganya nguvu ya watoto, walinyanganya nguvu ya mume, walinyanganya nguvu ya chochote ndani ya kinywa chake, kwamba hata waitamka maneno kama yale. Na mimi nainua mkono wa kinabii natangaza, kila kitu ambacho walikunyanganya kwa kinywa chako, yes, wiki hii kabla haijaisha, yes, kitarudia ndani ya maisha yako. Amen. Katika jina la Yesu, sema fire mara 3. Fire, fire, fire. Ndio maana unaona mtu mwingine anaweza sema, I have a church of 2,000 people, 5,000 people, 10,000 people. Na mwingine anasema, I have a church of 200 people or 10 people. Wote ni kazi ya Mungu, na wote wameitwa, na wote wana upako na wana neema, lakini kinywa kina nguvu tofauti. Yes. Hebu elekezea mkono yako kwenye kinywa, sema, Mungu badilisha kinywa changu leo. Mungu badilisha kinywa changu leo. Haleluya. Amen. Manake kila problem sio hata masomo. Tunaweza kuwa tumesoma wote pamoja. Baba, naomba uje Bishop, nifanye mfano kidogo. Tunaweza kuwa tumesoma naye pamoja, tumesoma naye shule moja, na anamaliza anapata degree, PhD kama mimi. Sote tumefundishwa na mwalimu yule yule, shule ni ile ile, wa lecturer ni wale wale, lakini wakati wa kufanyikiwa maishani, yes, inakuwa tofauti. Wakati wa maendeleo maishani inakuwa tofauti. Yes. Kwa sababu gani? Kinywa changu ni tofauti na kinywa chake. Amen. Amepewa kinywa na mimi nimepewa kinywa, lakini nguvu tofauti. Yes. Ndio maana mtu anaweza kuwa na urembo, lakini hana kinywa. Yes. Anaweza kuwa na figa, lakini hana kinywa. Yes. Anaweza kuwa na midomo mizuri kama chapati, lakini hana kinywa. Anaweza kuwa na pua nzuri kama msumari ya Kihindi, lakini hana kinywa. Anaweza kuwa mrefu kama farasi ya Farao, lakini hana kinywa.
Amen. Niulizie jirani yako, je, una kinywa? Je, una kinywa? Haleluya. Amen. Sasa kuna watu haya maisha ambao ukitembea nao, we hauna kinywa, lakini ukitembea nao unatumia vinywa vyao. Yes. Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Kuna mtu mmoja aligonjwa Kapernaumu. Alipogonjwa Kapernaumu, alikuwa miguu haitembee tena, mikono haiguse, kinywa hakiseme tena, lakini alikuwa na marafiki 4. Wale marafiki wakasikia Yesu amerudi tena Kapernaumu, amerudi tena. Ina maana alikuwaka Kapernaumu kisha akarudi tena. Kuna vitu ambavyo vitatendeka kwa huu mkutano, maana mwaka jana tulikuwa havikutendeka, lakini hivi tumerudi tena, vitatendeka kwako. Inua mkono, sema tena. Tena. Sasa Yesu alipoingia Kapernaumu, wakamwambia wale marafiki, wakasemezana hivi, Yesu ameingia, tumchukue rafiki yetu asiyejiweza, tumbebe aende, tumpeleke mahali Yesu yuko anaombea watu, anahubiri. Huyo jamaa, kumbuka, hana miguu, hana mikono, hana kinywa tena, lakini alikuwa na marafiki 4. Kaa vizuri na watu nao wazarau leo, yes, ndio watakuzika kesho. Amen. Kaa vizuri na watu, yes, watu wenye maviate hawabebake jeneza. Ni wale nao wazarau ndio wanabeba jeneza ya mtu. Amen. Huyu jamaa alikaa vizuri na marafiki yake 4, wakambeba. Yes. Walipombeba, nisikilize sasa, nikuoneshe. Nomba security 3 waje, 4. Njoo security 4 waje. Wanaume wa kiume. Kimbia baba, kimbia. Ngoja nikuoneshe sasa. Simama hapa. Mmoja, 2 wamchukue kichwa na 2 miguu. Beba juu. Changamka. Haya, mnanifuata. Beba taratibu, usibebe kama mzigo wa dagaa. Sasa pole pole munifuate, muniangalie. Sasa hapa huyu jamaa, Yesu amerudi tena Kapernaumu. Mara ya kwanza alipofika, jamaa hakuonana na Yesu. Yesu anarudi tena Kapernaumu, sio kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya huyu tu. Ninatangazia mtu wa hapa kwamba Yesu amerudi tena kwa ajili yako tu. Yes. Na atawatumia watu kama sisi hapa ili akutoe mahali ulipobana, akuingize mahali pasipo pa kawaida. Yes. Sasa huyu mtu miguu yake imekataa, mikono imekataa, kinywa kimekataa, mgongo umekataa, miguu yote imekataa, macho yamekataa, lakini sababu alikaa vizuri na watu. Ambia jirani, kaa na mimi vizuri. Kaa na mimi vizuri. Msichoke, mwanachoka hapa na vua kofia. Sikiliza, ukikaa na watu vizuri, inaweza fungua mlango wa baraka. Amen. Mimi nimeona kijana natoka Ulaya na kuja oa Afrika. Pastor akamwambia usioe huyo binti, na akakataa kuoa. Walikuwa wamempatia address zote na picha zote, nia yake ilikuja kumuoa yule binti, lakini sababu alikaa vibaya na mchungaji, ndio ikafa. Ambia jirani, kaa na mimi vizuri. Kaa na mimi vizuri. Kuna watu wana tabia ya kugombana na kila mtu. Unagombana huyu, unagombana huyu, unagombana huyu. Sikutapata matatizo. Yes. Utajua kwamba wale ulio wakosea na kuwadharau ndio unahitaji kuwa nao vizuri. Mara nyingine Apostle, yes, kuna watu tunawategemeaka wakati tuko vizuri. Wakati wa matatizo wote wanafanya nini? Wanapotea. Wale tuliokuwa hatuwazanii ndio wanasimama na sisi sasa.
Sasa huyu jamaa alikaa vizuri na hawa watu. Sasa Yesu ameingia mjini, wanaambiana tuchukue ndugu yetu tumwite Marko. Tumchukue Marko tumpeleke kwa Yesu amponye. Marko hana miguu, munifuate. Hana miguu, lakini sasa hivi anatembea. Tena hatembea na miguu miwili. Anatembea na miguu 8. Kama Yesu amerudi mara ya pili, hautatembea na miguu miwili, utatembea na miguu 8. Hautatembea na hiyo hela ndogo ndogo hiyo, utatembea na mamilioni ya pesa. Hautatembea na mtoto moja tu, Bwana atakupa mapacha. Inua mikono, sema haleluya. Haleluya. Hawezi kimbia. Huyu jamaa hawezi kimbia, lakini ona sasa. Hawezi kimbia, lakini ona anakimbia. Hana macho ya kuona, lakini yuko naona. Hana kinywa ya kusema, lakini yuko nasema. Na anatumia vinywa 4. Ruka ruka juu, sema leo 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 leo. Leo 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 leo. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Marko ni mzuri, anacheka na furaha, hajabebwa tangu kuzaliwa na wanaume. Tukushushe. Unataka kubaki bana? Angalia, show up. Shush. Umekaa nao vizuri Nilikaa nao vizuri. Unaona? Ukikaa na watu vizuri, wale ndio watakufikisha kwenye hatima yako. Amen. Watu wa Nairobi, naona mkae, mwende. Watu wa Nairobi, nataka niwaambie. Na Afrika mzima mnaonisikiliza. Mtu yeyote ambaye anataka maisha mazuri baadaye, ajifunze kukaa vizuri na watu. Amen. Sio lazima kila mtu awe rafiki yako. Sio lazima msogeze kila mtu karibu. Lakini ongea vizuri na watu. Narudia. Sio lazima kila mtu awe rafiki yako. Sio lazima msogeze kila mtu. Sio lazima muoneshe meno kila mtu. Lakini kaa vizuri na watu. Amen. Nina rafiki yangu moja, Mama Christine, sikia, nina rafiki yangu moja mzuri, ana kanisa kubwa la ghorofa, tajiri. Mimi mwenyewe kwa presence yangu niliona mtu analeta fungu la $10,100 in my presence. Na nakwambia kazi kula zote akaninyima. Akala hizo hela zote akaninyima. Bwana. Sema tena. Bwana. Mara ya mwisho. Bwana. Akala zote akaninyima. Bwana. Bwana. Sema tena. Bwana. Mara ya mwisho. Bwana. Sasa mapasta wote wa hiyo eneo alikuwa anaishi, hapokee simu ya hata mtu mmoja. Ukimpigia simu hatapokea, ukimwalika hatakuja, msiba kiwepo hataenda na hatatoa mtu. Mimi mwenyewe rafiki yake nikimpigia simu hapokei. Watu wananiuliza, ndugu yako vipi, mbona hapokee simu za watu? Hatumuone yupo tunamwona tu anahubiri kwenye mtandao, tunamwona tu anahubiri kwenye Facebook, tunamwona iko vizuri. Kwa nini haongee na watu? Akajitengenezea maadui wengi wasio na gharama. Huwa tunajitengenezea maadui wasio na gharama. Kweli kabisa. Pesa ni kitu gani? Pesa ni vitu, makaratasi yanapita. Urembo ni kitu gani? Walio warembo wametutangulia makaburini. Unajitengenezea maadui wasio na gharama, wasio na faida. Nikamuita nikamwambia, ndugu, nisikie nikwambie, sihitaji kuhubiri kanisani kwako. Kama ni watu 1000, makanisa yangu yote nikiweka pamoja nitafikisha watu 30,000. Na mimi nawahubiria na mimi namaliza. Lakini wewe unajitengenezea maadui bila sababu. Na watu na wazarau leo, kesho tawahitaji. Nikampa mfano. Angalia, kuna mtu mmoja alikupigia simu, anataka kuongea na wewe, haukupokea simu yake. Akakutumia message, akaona ina blue tick tu, na haukupokea simu, haukujibu message.
kwa nini unakuwa na kiburi? Kumujibia tu kwenye simu, kumwambia naomba tafadhali, niko busy, nitakutafuta baadaye, inakugharimu nini? Hautampa hela, hamtakuwa marafiki, lakini jibu hata simu, umwache kwa mbali, aelewe hauna shida naye. Usijitengenezee maadui hawana nini, hawana gharama, bila sababu yeyote. Sasa sikia mama, skendo ilimtokea. Binti moja alimuseti na kamera, ana kanisa kubwa yule jamaa, usifanye mchezo. Binti alimuseti na kamera, akamuita chumbani, akavua mavazi, wakalala na huyo binti, picha kiwashika hivi, wanaonesha kisha anamkumbatia, wote wakiwa uchi. Viko mtandaoni sasa, na kwa vilitembea kwenye, na kanisa lake ndio kanisa la kwanza katika ule mji. Kanisa lilipukutika. Mimi ambaye alikuwa nakataa kupokea simu, ndio nilisimama nikasema, hii ni kazi ya shetani ili kuvunja nguvu ya kanisa, na hatutakubali kanisa life. Nikatuma watu wafanye semina huko, nikamtetea serikalini, nikasema ule dada alikuwa ametumwa, wakamkubali tena, na kanisa likawa stable, kanisa linaendelea, lakini picha zake bado zingali mtandaoni. Ambia jirani yako, kaa na mimi vizuri, nitakufunikia aibu kesho. Kaa na mimi vizuri, nitakufunikia aibu kesho. Okay. Tunasoma neno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 na mstari wa 11. Kutoka sura ya 4 na mstari wa 11 nasema, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanye mtu kuwa bubu au kiziwi, mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Sasa enda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Hebu rudia ile neno, sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Sema hivyo, sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako, kukufundisha utakalo linena, kukufundisha utakalo linena. Hasira ya Bwana, sikiliza 14 nasema, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yangu Mlawi? Najua ya kuwa yeye anaweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, atakuja kukulaki. Sikiliza, Biblia inasema hivi, wakati ambapo Mungu anamtuma Musa, anasema nenda umuone Farao. Musa anamwambia Mungu, mimi sina kinywa, sijui kusema. Mungu akamwambia, ninajua hujui kusema, na nilikuchagua nikijua hujui kusema. Kwa taarifa yako, Mungu achaguake mtu aliye kamili. Hakuna mtu kamili ambaye Mungu anamchagua. Mungu anachaguaka mtu mwenye kasoro. Ndio maana unaona tuko hapa. Tulipoitwa na Mungu hatukuwa kamili, tulikuwa na makasoro, na Mungu akatukarabati. Ndio maana usidharau kasoro ulio nayo, usidharau ulemavu ulio nao. Mungu anachaguaka watu wasiofaa ili awachanganye watu wanaofaa. Amen. Yes. Sema amen vizuri. Amen. Sija kusikia sema amen vizuri. Amen. Kwa hiyo wewe unawezekana unajiona una kasoro na unajidharau sababu ya kasoro ulio nayo. Mungu akamwambia Musa, ninajua hauna kinywa, ninajua haujui kusema, ninajua hauna maneno mazuri, lakini kaa vizuri na Haruni, atatafsiri. Haleluya. Kaa vizuri na Haruni. Unajua hata bubu anakuwaka na watafsiri. Na mwenye kikukumizi anakuwaka na watu wamezoea kikukumizi chake. Yes. Wanaweza kucheka watu ambao hawamzoei,
Sasa Mungu akamwambia Musa, kaa vizuri na Haruni ndugu yako, huyu ndiye atatafsiri maneno yako. Ninakwambia wewe, ndani ya familia yako hakuna mtu anaweza ongea, lakini mwaka huu Mungu atawainulia Haruni ndani ya familia zenu. Hataongea kwa niaba yako, hataongea kwa niaba ya familia yako, hataongea kwa niaba ya watoto wako. Inua mikono juu, sema Haruni. Ni kweli hauna urembo, ni kweli hauna figa, lakini Haruni anayo. Hauna urembo, lakini Haruni anao. Hauna kichwa kizuri, lakini Haruni anacho. Hauna pesa, lakini Haruni anazo. Hauna macho mazuri ya kuvutia, lakini Haruni. Amen. Amen. Marko, uko sawa? Nenda, Mungu akupe Haruni. Amen. Haleluya. Amen. Kila mtu iko ndani ya mkutano huu. Ukitoka leo hapa, Mungu hatakupa kinywa kwanza. Anakusogezea kwanza Haruni. Na huyu Haruni ndiye alikuwa Mordekai wa Esther. Mahali Esther hawezi ongea. Amen. Mahali Esther hawezi ongea, mjomba Mordekai anaongea. Mahali Esther mahali Esther hawezi ingia ikulu, mjomba anaingia. Nachukua miguu yako naipatia Haruni. Nachukua miguu yako naipatia Mordekai. Nachukua macho yako naipatia Haruni. Nachukua macho yako naipa Mordekai. Aingie na we mahali huwezi ingia. Somebody say yeah. I receive. Hawa wananielewa. Mwanamke mzuri hivi anapaswa kuwa anatoa sadaka kila dakika madhabahuni. Haleluya. Amen. Uliza jirani, unaelewa uelewi? Unaelewa uelewi? Sasa nikwambie kitu. Wakati Haruni anasogelea Musa, hakujua kwamba anasogea kwa nini. Nisikie. Kumbe Mungu amemsogeza Haruni karibu na Musa ili atafsiri udhaifu. Kuna madhaifu ya Musa ambao Haruni tu anaweza itafsiri. Tatizo ya hiki kizazi, hatuna maharuni. Hiki kizazi hatuna maharuni. Akiona udhaifu wa Musa anaua. Akiona udhaifu wa Musa anaua. Uliza jirani, wewe ni Haruni ama ni nani? Wewe ni Haruni ama ni nani? Hatuna maharuni kwenye kizazi hiki. Mtu anakuja, pasta, tumemkuta pasta amelewa, tumemkuta pasta amezini. Sasa kama amelewa ni nini? Kama amezini ni nini? Inakuhusu nini? Amezini inakuhusu nini? Wazinzi ni wangapi kwenu? Walevi ni wangapi kwenu? Ala, mnatuonea kwa nini? Ala. Kwani uliambiwa pasta ni upepo ama ni hali ya hewa? Pasta ulizania ni network. Inaweza katika ninayoongelea. Ala. Nipatie papa, nipatie. Nipatie. Siku zote tunaimba siye, Yesu ni Bwana. Usiku na mchana tunaimba, Yesu ni Bwana. Malaika juu mbinguni wanamwimbia, Yesu ni Bwana. Wanaimba na kusifu na kuabudu, Yesu ni Bwana. Wewe ni nani hata upinga? Yesu ni Bwana. Wewe anamubatizaji
alitabiri. Yesu ni Bwana. Hata nabii Isaya alitabiri. Yesu ni Bwana. Hata nabii Nyaga anatabiri. Yesu ni Bwana. Hata Kristina naye anatangaza. Yesu ni Bwana. Hata Munene naye anasema. Yesu ni Bwana. Hata nabii Komesha anatangaza. Yesu ni Bwana. Wewe ni nani hata upinga? Yesu ni Bwana. Yohana Mbatizaji alitabiri. Yesu ni Bwana. Hata nabii Elisha ninasema. Yesu ni Bwana. Atae ukubali shauri. Yesu ni Bwana. Ametubadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Kulikuwa wabaya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Akalipa gharama Yesu. Yesu ni Bwana. Akatutengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Kulikuwa sura mbaya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Akatubadili. Yesu ni Bwana. Wewe ni nani hata upingaya? Yesu ni Bwana. Naomba ukae chini nitabiri. Yesu ni Bwana. Ametutengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Amen, amen, amen. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Amen. Sema fire mara 3. Fire, fire, fire. Ukiona jirani haiko anasema fire, jua ndio mchawi wa huu mkutano. Sema fire mara 3. Fire, fire, fire. Watu hawapendi kukamatika uchawi kweli. Amen. Kwa hiyo naomba tufanye hivi. Amen. Amen. Mimi nataka utoke hapa na watu wawili. Wa kwanza utoke na Haruni wa familia yako. Amen. Wa pili utoke na Mordekai. Amen. Kwa ajili yako. Amen. Mahali huwezi sema, yes, aseme. Amen. Mahali huwezi ingia, yes, aingie. Amen. Mahali huwezi kaa, yes, akae. Amen. Mtu ambaye huwezi salimiana naye, yes, akusogeze usalimiane naye. Amen. Mtu ambaye asinge kuona, Mordekai wako akufungue macho. Amen. Amfungue pia macho, yes, akuone wewe. Amen. Inua mikono, sema leo natangaza, nitatoka hapa na Mordekai wangu na Haruni wa maisha yangu. Kama naamini sema fire mara 3. Fire, fire, fire. Wacha nikwambie, hata kama ndani ya familia yako hakuna mtu ameinuka kwa ajili yako wewe, na Haruni wako leo, na Mordekai wako leo, utainua familia yako wewe leo. Inua mikono, sema fire mara 3. Fire, fire, fire. Kuna familia zinapitia mateso, yes, na zinamhitaji Mordekai. Yeah. Kuna familia zinapitia mateso, yes, kuna Esta mahali amefisha wazazi, yes, kuna Esta mahali ni yatima, yes, ni myatima, yes, ni mjane, hey, hajua ataenda wapi. Lakini yes, Mordekai anaijua njia ya ikulu. Yes. Rabahanda la labasuza. Mordekai anaijua njia ya ikulu. Mimi nataka tu nikufundishe kisi tunaombaka Kongo. Simama juu. Kongo tunaombaka, tuko napiga makofi na miguu juu. Kwa nini? Ili mapepo yaliyokamata ardhi na yaliyokamata anga iachilie Mordekai wako, iachilie na Haruni wa familia yako. Yes. Na unaanza kiri jina la familia yako, nasema achia jina la familia yangu. Yes. Alisema kuhusu jina Bwana Komesha. Mungu akubariki sana. Achie jina la familia yako, achie familia yako na ukoo wako. Kwa nini familia yako tu ndio hakuna tajiri ndani? Kama familia yako kabisa waliapa hakutatoka tajiri, wewe utakuwa wa kwanza ndani ya familia. Amen. Sema amena vizuri. Amen. Kwa nini wewe tu ndio familia yenu hakujawahi toka shela ya harusi? Yes. Hakuna. Watoto wanaendaka tuchomoka. Yes. Ni michomoko tu. Ni michomoko, mwapitie dirishani, mwingine kwenye shimo, mwingine kwa tundu. Bwana. Sema tunakataa michomoko. Tunakataa michomoko. Familia nzima wasichana wote warembo.
Unaona wasichana wanakaa na figa iko kama ofisi yote iko na ba secretary, ofisi imekamilika, lakini hakuna hata harusi ndani ya familia. Ni michomoko tu, anatoka na mapacha. Michomoko, anazaa katoto kafupi, kichwa kubwa, miguu midogo midogo. Unajiuliza ni nini? Sema nakataa michomoko kwenye familia yetu. Nakataa michomoko kwenye familia yetu. Ninataka uombe kama wa Kongo. Piga makofi na kanyage chini kwa nguvu. Adui walioshikilia ardhi ya familia yako waachie. Walioshikilia hali ya hewa ya familia yako waachie. Ngoja sijaanza. Najua na hasira nao. Najua na wachukia sababu wametesa familia yako sana. Na sisi moto wawakie kwenye ardhi, hali ya hewa wachafukie. 1, 2, 3, piga makofi kiomba. Piga kwa nguvu kiomba. Piga kwa nguvu kiomba. Katika jina la Yesu. Badilisha hali ya hewa. Shika familia yangu. Katika jina la Yesu. Nataka nisikie kiomba. Omba. Omba. Waachie mafanikio yangu. Katika jina la Yesu. Omba. Rikalabori la barabo. Katika jina la Yesu, kila madhabahu za giza kwa jina la Yesu tunavunja kila roho, kila madhabahu za giza rikapashekete katika jina la Yesu, tunaangusha kila ngome katika jina la Yesu, rikapashakata katika jina la Yesu, madhabahu zote kila roho za giza rikaposhakata katika jina la Yesu, rimashekete rikapashakata laba rikapashakata rikapashakata Sata rakarabo ripa papa ramasheta labasha roka bashekete rima papa rakasata labasheta oshakara rakamasheta laba ragata labashe ripa papa oshakara rashalabosata amashekete laba rikaposhata rakapapa oshalabasha rikapasheketa oshamara rakomeshata rakapashata rayakota oshaka Omba, piga makofi mara ya mwisho, sekunde 2. Piga makofi, kanyaga chini. Piga makofi, kanyaga chini. Rikarabara borira bara baba. Rikarabara borira ba. Kwa jina la Yesu. Lerebo sakarabo. Rikarabara borira ba. Nataka nione watu wakiomba. Rikarabara borira ba. Rikarabara borira ba. Lerebo sakarabo borira baba. Rikarabara borira bara ba. Rikarabara borira bara ba. Rikarabara borira bara ba. Rikarabara sharaba. Hey! Omba, piga makofi. Kuna kitu kinatendeka. Kuna familia zinafunguliwa. Kuna watu wanaachia ardhi yako. Kuna watu wanaachia ardhi yako. Kuna watu wanaachia ardhi yako. Tunaachilia moto zivunjike katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Nisikie. Mungu ananiambia, nilisema sitatabiri leo, lakini Mungu ananiambia kuna familia ambazo zinafunguliwa leo. Amen. Na kuna watu kati yenu Mungu anawa empower. Amen. Ili kupitia wao familia zao zifunguliwe. Amen. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Nitafungua familia yangu. Uko tayari? Yes. Uko tayari? Yes. Kuna kitu kinatendeka. Kuna kitu kinafanyika. Kuna watu hapa 17. Yes. Nisikie. Kuna watu 17. Nguvu isiyo ya kawaida itawashukia.
na wao ndio watafungua familia yao. Amen. Wa kwanza ule, wa kwanza ule, wa pili huyo, wa tatu huyo, wa nne huyo, wa tano huyo, wa sita huyo. Pokea, pokea na wewe. Heri kababa, heri kababa, heri kababa, heri kababa. Pokea hiyo hapo kwenye kwaya na nyimbo. Rikalabori na baba, rikalabori. Walete mbele, walete mbele, walete mbele. Wengine hiyo pokea na wewe, pokea na wewe. Pokea na wewe, pokea na wewe, pokea na wewe. Kila majini, kila barabara, pata moto, pata moto. Piga kelele na uende, piga kelele na uende. Nisikie, wale watu wako 17, kuna nguvu isiyo ya kawaida inatembea kushuka juu ya wale watu. Fanya mikono hivi. Nikisema moja, unaruka unakanyaga ardhi, unasema waachie ardhi yetu. Wataachia ardhi ya familia yako. Inua mikono. Moja, wataachia. Unapokanyaga hivyo, mizimu ya kwenu kijijini inasikia vishindo vyako kama wale wenye ukoma. Rikalabo shabababa, lekaibo shababahanda, likaibo shababahanda basusa, zuzebo shababahaya. Aya, inua mikono. Ikifika 7 utazunguka unasema kila mahali mizimu ilikamata na paweka huru. Amen. Moja, achia. 2, achia. 3, achia. 4, achia. 5, achia. 6, achia. 7, achia. Zunguka. Pokea, zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Pokea, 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 pokea. Saidia watu, saidia watu, saidia watu, saidia watu, saidia. Zunguka, zunguka. Anafunguliwa, familia anafunguliwa, uko anafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikalabo, touch, touch. Rikalabo, Roho Mtakatifu. Rikalabo, rikalabo, rikalabo sa. Haya, rikebo shababa, rikebo shababa, rikalabo shababa, rikalabo, rikalabo. Nisikie maombi ya mwisho. Unapiga makofi na unakanyaga chini. Tunatuma moto kijijini kuchoma kila mchawi wa familia yako wa tangu utotoni. 1, 2, 3, piga makofi, omba. Kila majini ya kijijini yakapate moto, yakapate moto katika jina la Yesu. Ninasimama kwa madhabahu hii ya urejesho nikitangaza na kutangaza, kila madhabahu za kichawi zinaanguka sasa, zinaanguka sasa. Wanafunguliwa ndio hao, ndio hao wanafunguliwa ndio hao. Moto wa Roho Mtakatifu ukaunguze kila madhabahu ya kijijini, kila mamlaka ya mapepo. Moto wa Roho Mtakatifu ukaunguze kila mipaka uliokewa kwenye maisha yako, mipaka ya kutokufanikiwa Nairobi. Tunaiunguza hiyo mipaka, tunaiunguza hiyo mipaka katika jina la Yesu. Nisikilize, saidia huyo. Nani iko hapa? Sikia. That says the Lord, asema Bwana wa majeshi. Nani iko hapa? Mama yake mzazi, mama yako mzazi anaitwa Jane Njeri. We peke unaitwa Waithera. Kimbia mbele hapa. Sogea mbele. Unaitwa nani? Waithera. Yes. Mama yako anaitwa nani? Jane Njeri. Jane Njeri. Ndio mama yako?
Huyu baba naona anasimama nyuma yako. Hapa banaandika John Irungu. Ni nani? Huyo ni babangu. Iko wapi? Ako Murang'a. Mama yako iko wapi? Murang'a pia. Kuna moja katika wazazi wako iko na problemu ya miguu kuanzia kwa magoti. Babangu. Ni siri unajua wewe peke na haujamwambia mtu yeyote. Mimi naitwa Nabii Elisha Muliro. Prophesy, man of God. Sikia nikwambie kitu. Hii madhabahu ya urejesho. Yes. Ni madhabahu ya majibu. Amen. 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 Hii madhabahu ya urejesho ni madhabahu ya nini? Ya majibu. Ya majibu. Mungu ananiambia ule mzazi wako mwenye iko na umwa na magoti, Mungu anasema anamponya leo. Amen. Na anaondoa kifo ndani ya familia yenu. Amen. Na wewe ndio kupitia wewe, Amen, familia yako itakombolewa. Amen. Upako ulio kwenye madhabahu haya ushuke juu yako. Yes. Yes. Mwachie, kuna kitu kinatendeka kwake. Yes. Piga makofi kwa uwepo wa mtumishi wa Mungu. Yeah. God bless you. Amen. Naomba ukae usikie. Ukae. We protocol, we uko pale. Inua mikono, we securities. Inua mikono. Gusa ule mama yuko pale karibu yako. We simama mama. Kuja. Huyu binti mnamuona ameolewa na nyoka. Mwachione. Ameolewa na nyoka. Na huyu nyoka aliyeolewa naye, saidia sikanyage ule. Huyu nyoka aliyeolewa naye ni nyoka dragon. Ni nyoka dragon ambaye amemzalisha watoto 5. Na wale watoto wanakaa baharini Mombasa. Ndio maana nimefika Nairobi. Prophesy, man of God. Come over. Huyo nyoka ambaye amemuoa huyu binti, hata hivi naongea ana mimba ya huyo nyoka. Unasema nini? Unataka kupigana? Unataka kupigana? Unataka kupigana? Unataka kupigana? Fire! Fire. Fire! Fire. Fire! Fire! Sema fire! Fire! Mayai inaua mayai yote ya nyoka. Fire! Nyoka toka, tunaua mayai yote. Mimi. Tuwe tusiue. Rusha moto, sema moto. 1, 2, 3 toka. Kwisha. Ishia hapa. Kuja. Nianze na wewe. You are very beautiful. Lakini sura yako haiko hiyo. Sura yako iko Makueni. Ndani ya nyumba ya mama moja mzee. Na sura yako wanaitumikisha katika uchawi. Wewe ndio maana unapaswa kuishi maisha fulani ya juu. Lakini uko unagangana na maisha. But watu wote wanakuona maisha iko vizuri. Lakini wewe unajua maisha haiko vizuri. But ulitakiwa kuwa mwanamke tajiri sana. Na ungepaswa kupaki gari kubwa pale nje. Lakini haiko ndio maisha unaishi. Siri ndio hii. Ilikuwa muhtasari wa habari, sasa habari kamili. Habari kamili. Yes. Miaka iliyopita kuna mwanaume moja ulikutana naye. Na huyu mwanaume hakuja kukupenda, alikuja kuiba nyota yako. Na tangu uliachana naye hakuna kitu kinachoendelea. Mungu ananiambia saa hivi nilivyo hapa, upako ulio hapa unabadilisha historia yako. Yes. The power of God. Kama. Unanijua? Unaingia hii kanisa? Wewe ni mgeni? Hasa kanisa lile unatoka ndani. Una matatizo sana.
na tatizo lako lilianzia hivi: wakati ulifungua kinywa chako na kumsema baba yako wa kiroho vibaya. Na kwa taarifa yako, kama haukutubu, miezi michache iko mbele, kaburi iko mbele yako. Mimi naitwa Nabii Elisha Muliro. Mimi sisemake maneno hivi, nikitabiri inakuwa hivi straight. Vyangu haviendake hivi. Nilianza tabiri nikiwa na miaka 12, nikiwa mdogo navaa kaptula. Yes. Niko na tabiri. Sasa nikikwambia kitu ujue ni hivyo ilivyo. Yes. Na sitakwambia ni kweli ama ni uongo. Maana roho yako inajua kama ni kweli. Unasemaje mama? Sasa dawa yako ni hii. Uende mbele ya huyo baba pale, wale wa baba wawili wakuwekee tu mkono, na ukirudi kanisani kwako usikujue, na sijui kanisa lako ni lipi, na sitaki kujua. Ukirudi kanisani kwako uende upige magoti mbele ya baba yako. Condition yangu ni mbili, na kuapia mbele ya Mungu, kama ukufuata mimi nakwambia hesabu miezi mbele yako, hautamaliza mwaka huu. Baada ya kupiga magoti pale, wanakuwekea mikono pale, rudi kwa kanisa lako, mwambie baba yako wa kiroho, mimi unisamehe, niko mwenye dhambi, nilikusema hivi na hivi na hivi. Mungu yeye pekee amenitokea mbele ya watu wote, ameniambia, amenionya. Ya pili, simama mbele ya kanisa, waambie mimi kanisa munisamehe, niko mtumishi wa Mungu, sipendi laana iwe juu yangu, nilikuwa namsema baba vibaya na kila mtu alivunjika moyo kwa ajili yangu, anisamehe, nataka nimuone Mungu. Amen. Mungu atakuongezea miaka ya kuishi. Amen. Kaa vizuri na watu. Yes. Nenda piga magoti pale, wako okay mkono.